Hakika tutashinda, hatutashindwa. Kama Bwana yupo upande wetu, hakika tutashinda, hatutashindwa. Waraka wa Hamani kwa Wayahudi ulikuwa umeandikwa wote wauawe, na kwa kuwa Mungu yupo na si mwanadamu, hiyo nyama yake ikamgeuka. Naona Paulo na Sila mlegeresani wakiwa wamezuiliwa wasihubiri. Tumuona Mungu katuma malaika, gereza likafunguka wakawekwa huru. Ninaona hata kwako akitenda, ukimwamini yeye atakutendea. Haijalishi mambo ninayopitia katika maisha, aliye ndani yangu mimi atanishindia. Haijalishi wa Kristo ni yepi mnayokumbana nayo, Mungu aliyewaita najua atawashindia. Mbele iko sawa, ondoeni mashaka, kazi aliyoanzisha ndani yenu ataikamilisha. Msiogope vitisho vya maadui, Mungu aliye upande wetu ni mkuu sana. Ninaona ushindi, ninaona elevation. Hebu simama kama Joshua, ushindi ni wako. Kama Bwana atakuwa upande wetu mama, hakika tutashinda, hatutashindwa. Tutashinda. Adui wakijipanga kupigana nasi, hizo mbinu zao zitawageuka. Waseme wameponywa, walio wiki waseme wako strong. Hakika tutashinda, hatutashindwa. Tutafanikiwa na tutainuliwa. Hakika tutashinda, hatutashindwa.